Naam, ambayo anaratibiwa kuchezwa kati ya tarehe 4 hadi tarehe 6 mwezi wa 12 mwezi wa Disemba. Namuona hapo ako sawa kabisa. Bro, nakuona uko sawa kabisa. Mambo vipi uko pwani? Nashukuru bwana, nimefika leo saa 7. Of course, weather ndio tofauti huku, kuna joto kidogo. Mbona hii weather umezoea bro ama vipi? Weather, naweza sema for the past 2 years kidogo nimekuwa nikibadilisha weather. I think sasa niko used na weather ya baridi because pia nikienda UK kuna kuwa na baridi sana zaidi hata ile Nairobi iko Kenya. Kidogo tu tuzungumzie hiyo safari hiyo ya UK, hiyo mambo Arsenal. Wewe ni mkufunzi jina tajika, na haswa wewe utilia maanani talanta hizi chipuka, upcoming players. Sijui wasia wako, safari imekuwaje, mbona ukajitosa katika michezo kwa haraka haraka tu? Kwanza naweza sema nashukuru sana kwa sababu ya kunipatia nafasi hii tena, kwa sababu nakumbuka time nilipopele competition ya Arsenal 2018 nilikuja KTN na nikafanya interview na pia Wakenya wakanivotia, so naweza sema labda pia ni nafasi nzuri kurudisha shukrani kwa hiyo ihsani mlinifanyia. But safari yangu ya kwenda Arsenal ilikuwa mzuri, naweza sema ilikuwa nilijifunza mengi sana, niliona vitu mingi tofauti na ile ambayo tunafanya hapa. Mpira kule ni kama dini kwa sababu ukiangalia ile fedha wamewekeza kwenye mchezo wa soka ni mingi sana, na pia structure zao ni tofauti sana na zetu. Kwa hiyo so naweza sema ilikuwa ni trip nzuri, nilipata na makocha wa Arsenal wa soccer school, nikajifunza mengi. At the moment sasa hivi before corona ianze tulikuwa na partnership ambayo tulikuwa tunataka ka very strong partnership kati ya Young Talents Academy kwangu pamoja na Arsenal soccer school, but venye corona ilianza vitu zikavurugika, but nashukuru Mungu labda huenda tukarudi, na huenda labda mwezi ujao nikarudi tena UK kwenda kupatana na majamaa. Wajua kinaya ni kwamba weza kuwa ni mambo ni Arsenal, lakini labda ni jamaa la Maniu bwana. Wewe ni shabiki wa Arsenal ama ni Chelsea? Ama nakuharibia kazi? No, naweza sema ilikuwa tu ni coincident because mimi nimekuwa nikisupport Arsenal tangu nikiwa mdogo. Na naweza sema labda Mwenyezi Mungu, kwa sababu shabiki, kwa sababu mimi niko shabiki sugu. Mimi niko wale mashabiki wakiingia video huwezi ongea Arsenal ikicheza. Nakumbuka hiyo the Invisibles akina Thierry Henry. Hiyo time Arsenal kwa song, so bado nilikuwa Arsenal siku hiyo. So nashukuru Mungu that venye nilikuwa na support Arsenal, then at the same time nikapata chance ya kuwork na wao, na sasa mimi ni part of them, that any time nikiingia UK pale Arsenal mimi niko free kwenda. Bila shaka. Naam, tuzungumzie talanta mashinani, maanake ndio mdahalo, ndio maudhui ya makala ya leo. Talanta ikoje pale nyumbani kule pwani, ukanda wa pwani kule, ukilinganisha na jinsi mambo yalivyo kule UK? Yaani naweza sema kwa kusema kweli tuko na lot of talent in Kenya. Na ukitembea katika kila region, kwa mfano labda ukitembea Mombasa, nimekuwa Mombasa pia hapa, na nimeweza kuingia kuangalia kijijini. Of course kulikuwa na corona, but tutapata pia vijana waliamua kucheza ball. So naweza sema kuna talent mingi sana hapa Kenya. It's only that tunafaa tuweke the right structures, which naweza sema for at the moment ukilinganisha miaka ambazo zimepita na sasa hizi, naweza sema labda federation iko imekuwa hapo kidogo, imejaribu naweza sema hivyo. Asisemi hivyo kwa sababu pia mimi ni mmoja katika makoach pale national team, but nasema wamejaribu kwa sababu ukiangalia miaka zimepita, hatukuwahi kuwa na under 15 national team, hatukuwahi kuwa na under 17 national team, hatukuwahi kuwa na tulikuwa labda na senior under 20 na 23, but sasa hivi tuko na mpaka chini. So naweza sema talent ziko, is only that itafai kwa ni combine effort ya federation, government, schools, clubs, ndio tuweze leo ile ama jamaa wako pisha nyuma, ili tisimetudisha nyuma. Ukiangalia kwa mfano Arsenal,
wako na training field za fasting ni uwanja kama 8-10 pale ambapo academy waendi kutraini hapo. Academy wako na uwanja zao. Naam, nasema hiyo ni challenge kubwa tuko nayo. Hamisi, unaandaa mashindano ya vijana ya Diani Super Cup ambapo utajumuisha timu kutoka wapi huku? Nafikiri Uganda, na Uganda, Tanzania. Na mashindano yenyewe na mashindano yenyewe yameratibiwa yataandaliwa kati ya tarehe 4 hadi tarehe 6 mwezi wa 12. Maandalizi yakoje haswa? Kwanza naweza sema shukrani sana kwa sababu ya kutaja hiyo tournament ambayo tunapanga. It's a Diani Super Cup. Tunapanga kikombe ambaye haijawahi ama tournament ambaye haijapangwa hapa Afrika, East Africa mzima. So target yetu ni East African countries, that is Uganda, Tanzania na Kenya vile umesema. Of course tunajua maybe for the first edition kwa sababu kumekuwa na hii pandemic, huenda kwa most of the teams zitakuwa za Kenya, but still tuko na imani that tutapata few teams from these countries, Uganda, Tanzania. But ni tournament ambaye vile umesema tunaipanga it between tarehe 4 hadi 6 December, na naweza sema hii tournament ni ya age between 7 years to 17 for both boys and girls. Na ni tournament ambayo naweza sema tunapania kupata teams kama 150 ambazo zitajumlisha wachezaji karibu 1500 2000. Na naweza sema tumejipanga in a way that tukisema in terms of facilities Kwale County tunashukuru Diani, kuna viwanja, tumeongea na county government. Naam, ni Hamisi Mohamed huyu ambaye ana Naam, Hamisi endelea kuna dhiwa, kuna mushkili kimitambo, hivyo basi ukatizo si tuie radhi, endelea sasa. Pole. Uko semaje kuhusiana na okay. Yeah, then kuna first two tumeongea. Yeah. Nakusikia, endelea. Nakusikia, endelea. Yeah, nasema county government ya Kwale wamejitolelea, wako na sisi, wana support hii tournament. Minister wa sports wa Kwale pia na support. National office ya federation na support, branch office na support. So ni tournament ambaye tumeleta kila stakeholders, washindi wengine nimekuambia this will be washindi ya misi washindi aswa wale ambao watashamiri katika mashindano hayo watenda wapi, ama wewe unaanzisha mashindano ndio ingie siasa wewe ya misi wewe? Hakuna, mimi kwanza, kitu ya kwanza naweza sema mimi kwanza mambo ya politics. Waweza kuwa utafuta ugavana kule Kwale. Wajua mvuri asiwajua mwanza hata miaka ya pili bwana. Hapana. Stafuti ugavana. Naweza sema ni tournament najua kila mtu baadaye atakuja atatu congratulate ama atatuunga mkono atuambie tumefanya kitu mzuri, kwa sababu objective ya tournament ni kupatia players wadogo ama youth players platform ya kuonesha skills zao, talent zao, na the same time on this tournament end goal ama objective ama ingine itakuwa pia ni ku invite scouts locally na internationally. Mbona Diani anaweza kuja? Mbona Diani, mbona si Nairobi pengine? Mbona Diani Kwale? Mbona wajoko nyumbani? Sorry, mzuri sana, wajoko nyumbani. So tumepeleka tournament Diani. Tumepeleka tournament, mimi si mtu wa Diani bana. Najua Tumepeleka tournament Diani kwa sababu tumefeel Diani is a beautiful county. Naam, mushkili, lakini nafikiri maudhui tumeyapata kwamba a beautiful county. Malizia sekunde mbili tu. Young players, parents pia watembe Diani wane kwenye kuko. So it's a tournament that tunataka ikuwe unique, na I'm very sure that tutakuwa na teams mingi, na mimi kenye nezaambia watu ni teams zimeshaanza ku register already, na naweza waambia wengine pia ndio ku register. This will be a tournament and a half. Hiyo ndio mimi nakuhakikishia. Asante sana. Ni Hamisi Mohamed ambaye ndio mwanzilishi
wa kijitournament hicho ama tournament au mashindano hayo ya Diani Super Cup katika kaunti ya Kwale. Ameafungua ni mashindano ambayo yataandaliwa nchi hizi za ukanda huu wa Afrika Mashariki, maana yake amejumuisha timu za Uganda na Tanzania, vijana wasiozidi umri wa miaka 7, 9, 11, 13, 15, 17 na